Nikiwa imamu mkuu wa msikiti huu Kakamega Jamia Mosque Community and Islamic Center, na pia nikiwa mwenyekiti wa Council of Imams and Preachers of Kenya Kakamega County. Leo ni siku ambayo tunasherehekea Eid al-Fitr. Tumetembelewa leo na mheshimiwa FCPA ndugu yetu Fernandez Baraza, ambaye ni gavana mtarajiwa, anawania ugavana kwenye kaunti yetu ya Kakamega, na pia ametembea na naibu wake ndugu yetu Mugabe, na pia ametembea na ndugu yetu lawyer Leonard Shimaka, yuko hapa na sisi. Kwa hivyo tunakushukuru sana mheshimiwa kwa sababu umefanya kazi kubwa kuja kutukumbuka kama Waislamu siku ya leo ya Eid. Na tumefurahi sana kujumuika na ndugu zetu Waislamu hapa kwa sababu sisi tumekuwa tukitembea na Waislamu wote katika kaunti ya Kakamega. Ujumbe ambao tumeleta hapa leo ni ujumbe wa kuombea amani katika nchi yetu, kwa sababu sasa tuko kwa msimu wa campaign, na sisi kama viongozi tunahimiza viongozi wengine wapige campaign zao za amani. Hatutaki vurugu hapa Kenya. Tunajua tukiwa na amani, maendeleo ambayo tunataka kama wa Kenya, hata wana Kakamega tutapata. Kwa hivyo siku ya leo tukiwatakia ndugu zetu Waislamu Eid Mubarak,